karibu kwenye wiki nyingine tena ndani ya dondoo ya Y Mashariki hapa hapa Y254. Mimi naitwa Mina Ali na natokea Tanzania. Kazi yangu ni kukuletea updates zote. Nini kime happen wiki hii? Nani amefanya nini na nani ameelekea wapi? Now, najua mara ya mwisho mimi na wewe kukutana ilikuwa ni Jumatatu iliyopita. Na mengi yametokea ndani ya wiki iliyopita kwenye tasnia ya sanaa nchini Tanzania, ikiwemo kifo cha baba mzazi wa msanii wa muziki wa kizazi kipya Ali Saleh Kiba. Yes, mzee Saleh Kiba alifariki dunia wiki iliyopita na hii ni baada ya kuparalyze na kuwa Muhimbili hospitali ya mahospitali ya taifa ya Tanzania kwa takriban wiki mbili. Na msiba ulifanyika katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Wasanii wengi walijitokeza, lakini vile vile maelfu na maelfu ya raia walijitokeza, maelfu ya mashabiki wa Ali Kiba pamoja na mdogo wake Abdul Kiba na watu wengine wengi. Hebu tazama kidogo msiba. Tanzia Buriani, baba wa Ali Kiba, mzee Saleh Kiba. Kitu kingine ni kwamba wasanii wengi pia walitumia mitandao yao ya kijamii kupost ama kumpa pole Ali Kiba pamoja na Abdul Kiba kwa kufiwa. Lakini vile vile kilichostaajabisha watu ni pamoja na hasimu wake ama msanii ambaye anapelekeshana kwenye ligi naye Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Wasafi Television ambaye ni television ya kwake kupost kuhusiana na taarifa za msiba wa baba wa Ali Kiba. Baada tu ya msiba kutokea, tulipata nafasi kupitia dondoo kuzungumza na mdogo wa Ali Kiba, Abdul Saleh Kiba. Abdul, vipi? Na alikuwa na haya kusema. Kiukweli mzee alikuwa na stroke ya kichwa, sababu alikuwa ni dereva wa magari kwa muda mrefu sana. Sasa nadhani ni vitu ambavyo yani utu uzima pia umechangia, so imemfanya mpaka kufikia hatua hiyo, akawajelewi na tukajaribu kumuunguza kwa muda mrefu sana sana. Tumemuunguza muda mrefu almost sasa miezi miwili inafika, lakini nimesikia hatua akaweza kukaa ICU almost 2 weeks. Ametoka ICU amepata afadhali kidogo, tukajipa imani, ila kumbe kipindi tunajipa imani na ndio Mwenyezi Mungu anamhitaji pia. Mzee wetu sisi alikuwa na wake wawili, kwa upande wa mimi, Ali, Zabibu na Abu, tupo wanne. Kwa upande mwingine pia wako wawili, pia vile vile ana watoto wengine wapo, sio wote ambao naweza ngasema na wajua wengine. Tuzee, mara mwisho nimeenda kumuona juzi tu na nimejaribu kuzungumza naye, lakini kwa sababu kichwa chake kikopo akini, ndio hivyo, kichwa ndio kimevurugika. Kwa hiyo ninachojaribu kumwambia baba mwanao hapa, nimekuja kukuona baba mwanao hapa, ni anaitikia tu, ana respond yoyote ya makaburi ya Kisutu na msiba upo Kariakoo mtaa wa Mweza. Ya akifika tu aseme nataka kufika kwa kina Ali Kiba. Akifika huo mtaa wa Mweza atakuta, kwa sababu nyumbani kidogo ni bii, so tumeweka mapokezi ni juu, ambapo ndio kuna huo mtaa wa Mweza. Shukrani sana. Asante sana kwa kutazama Y Mashariki. Asante sana kwa kutazama dondoo. Mimi naitwa Mina Ali, natokea Tanzania. Kazi yangu ni kukuletea updates kila wiki. Unaweza kunifuata Instagram au Twitter, natumia Mina_Ali_MWENA_LI. Mpaka wiki ijayo. Bye bye. Hii ndio dondoo ya leo.